Tukiongelea industry ya mziki wa gospel, injili ambayo tunasema hivi karibuni imekuwa ikipaa sana kwa kasi, tunaongelea watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanaipusha au wanaisukuma. Swala la vipaji tunaanza kuongelea tokea mtoto anakuwa mdogo na mpaka anakuwa mkubwa. Programu hii mimi nimekuwa nikisikiliza, nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu, lakini kama Mungu aishivyo, leo tumepata wasaa wa kuwa na wageni ndani ya studio za Boy Music. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa programs za gospel, kuna program ilikuwa inaitwa Watoto Vibe. Kati ya wazamini walikuwa Boy Music, waliahidi kwamba watawasaidia watoto watatu bora waliokuwa wameshinda kufanya live recording. Leo tumetembelewa na wageni mkubwa sana. Wapo watoto ambao walishinda, lakini pia wapo waratibu na waliokuwa na zamini. Niko na William Marega. Karibu boss. Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Ninafurahi sana kukuona. Nashukuru sana. Unajisikiaje kuwa katika studio za Wimbi? Nikwenda najisikia vizuri sana. Kwa ambaye hakufahamu na ambaye anatamani kujua wewe sasa kama mratibu, Watoto Vibe ni nini hasa? Asante sana. Ni swali zuri. Watoto Vibes ni mradi ambao unalenga sana kuibua na kulea vipaji vya watoto. Na lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba watoto wanamtukuza Mungu kupitia vipaji. Na okay. Yaani ni program hii nimeona sio mara ya kwanza, ni ilianzaje mpaka sasa hivi ambapo tunaona kabisa kwamba tunaelekea mahali fulani? Program hii imeanza mwaka jana. Na kuanzia mwaka jana tulianza na hatua za usaili wa awali, ambapo wale walio, maana tulitoa fomu za maombi, wale waliomba tulifika kwenye hatua za usaili ambazo ni auditions, na kwenye auditions tulipata 10 bora. Kwa hiyo kwenye 10 bora tulifika hatua ya finali ambayo ilifanyika Desemba, na baada ya finali hatukuishia hapo kwa sababu kingatia kwamba lengo ni kuendeleza vipaji. Kwa hiyo tulipata washindi watatu ambao tuliona kwamba tunaweza kuamudu kwa sasa. Na bila shaka kulikuwa kuna zawadi. Kulikuwa kuna zawadi. Kwa hiyo zawadi, mshindi wa kwanza alipata 500,000 cash, mshindi wa pili alipata 300,000, na mshindi wa tatu 200,000. Lakini hizo zilikuwa ni zawadi tu za kawaida, lakini zawadi zingine ni pamoja na mafunzo ya vipaji husika. Ukizingatia kwamba tulianza na muziki kwa sababu tusingeweza kuchukua vipaji vyote tunapoanza. Na baada ya mafunzo ya upande wa muziki, tuliplan pia kwamba wangepaswa kurekodi. Kwa hiyo tunashukuru pia We Music kwamba ndiye mzamini pekee aliyejitokeza kabisa kuhakikisha kwamba watu wanaingia studio na wanafanya kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini tukiangalia big picture ya Watoto Vibe, ni naamini kabisa kwamba kuna watoto wengi sana ambao wana vipaji, na kwa namna moja maningi hatuwezi kuwafikia wote. Lakini mlihakikishaje kwamba kulikuwa kuna utaratibu mwepesi wa watoto kufika katika audition? Yes, tulifanya utaratibu ambao ni mzuri sana na mwepesi, na vile vile hata sehemu tuliyofanyia usaili ni sehemu ambayo inafikia kwa urahisi, na sehemu ambayo ilikuwa ni salama kabisa kwa watoto. Tulifanyia Mayfair Plaza. Okay, Kocheni. Ni mapokeo yakoje sasa? Hadi sasa hivi mapokeo kweli ni mazuri sana. Na wakati mwingine hatukutarajia kama ingekuwa hivyo. Ukizingatia hadi sasa hivi tunapigiwa simu mkoani. Kwa hiyo wanaona kinachoendelea Watoto Vibes, na watu wanalipokea positively, ukizingatia kwamba ni kitu ambacho bila shaka kimefanyika, labda wengine wamefanya, lakini tumekifanya kwa tofauti, na watu wana, yani kunaonekana mwitikio mkubwa sana. Okay, yeah. So kutokana na hizo simu, vipi tunaweza tukafika mikoani mpango? Yes, huu ni mpango tulionao kwa sababu lengo ni kufikia Watanzania wote. Okay. Lakini kwa kuanza tulianza Dar es Salaam, na tuna plan mwaka huu angalau tuongeze mikoa mingine miwili. Kwa hiyo tunafikiria sana Mbeya na Arusha. Okay. Tunajaribu kuangalia maeneo hayo. Jambo la msingi zaidi, kwa sababu kila kitu kinahitaji fedha, ufadhili na kadhalika, kwa tunajaribu kujitahidi iwezekanavyo, na wadau wengine pia wanaopenda kuendeleza muziki wa injili na kadhalika, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kufikia watoto wengi zaidi. Maana watoto ni wengi na wanazo hazina nyingi kabisa ambazo bado
hazijafanya kazi kwa yani, vipaji vikubwa kwa kweli. Mimi ni mmoja wakati ambapo naweza nikasimama nikasema umefanya kazi nzuri sana. Tuongelee kwa washindi wetu watatu. Mnawamonitor vipi? Ni wanakase mmoja, wanasali mahali pamoja, au mna utaratibu gani wa kuhakikisha maendeleo yapo kama mnavyotaka? Sawa, so, hawa washindi tuliowachagua watatu wanaishi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hawako sehemu moja wala hawasali sehemu moja kwa sababu najua shindano lilijumuisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Hivyo wanatoka sehemu mbalimbali na mpango tulionao hatupendi kuwaacha wenyewe. Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali tunazozifanya. Tunafanya ziara mbalimbali makanisani na wanapata mialiko, na hilo pia ni moja wapo ya malengo yetu kwa sababu vipaji hivyo haviwezi kukaa, inabidi vifanye kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na baada ya hapo, kama nilivyozungumza kwa awali, tuna wameanza pia baadhi yao wameanza mafunzo ya muziki, lakini pia ukizingatia We Music kama tulivyozungumza pia hapo awali, ni kwamba tuko hapa tunaanza tayari hatua za awali za kufanya recording. Ya labda tu nikwambie ambaye ulikuwa haufahamu, watoto Vibe wale washindi watatu walifika studio za We Music, wamejaribu kufanya nyimbo zao na imeonekana wanaweza wakafanya. So katika maendeleo ambayo yanaendelea kuhusiana na washindi, kama ulikuwa hujui, chukua hiyo, wanaingia studio na hivi karibuni tutapata kuwasikia na nyimbo zao ni kali sana, nikiwaibia siri. So tuangalie sasa, ni baada ya hawa watoto sasa tunawaacha vile, au unajua ndo safari ishaanza sasa. Nini kipo mbele yao baada ya Let's Recording? Sawa, hawa watoto unajua katika kuibua kipaji kuna hatua zinazofuata. Moja wapo kama hiyo live recording. Kwa hiyo napozungumzia live recording maana yake ni kwamba kuna product, kuna bidhaa tuseme hivyo itakayotoka. Kwa hiyo bidhaa bila shaka lazima ingie sokoni. Kwa hiyo bidhaa tutaingiza sokoni, ambazo ni nyimbo zao zitaingia sokoni ili ziweze kugusa maisha ya watu walio wengi zaidi sehemu mbalimbali Tanzania, hata nje ya Tanzania. Okay. Yeah. Na vile vile tunapenda pia tunaendelea kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya vipaji vyao kufanya kazi na kuonekana zaidi. Si kazi zao tu zile CD na nyimbo na kadhalika, lakini pia angalau hata performance mbalimbali kwenye makanisani, kwenye mikutano, kwenye matamasha mbalimbali na kadhalika, ili waweze kufanya kazi. Ya kwa kifupi ni hivyo. Okay. Hii mwaka huu ndio ilikuwa mara ya kwanza watoto Vibe? Maki imekuwa na nguvu sana. Yes, mwaka jana ndio ilikuwa mara ya kwanza. Na tulimshukuru Mungu sana kwa sababu ndio tulikuwa na matarajio, lakini si kwa kiwango ambacho tuliweza kufikia. No, si kwamba kufikiwa, lakini unajua unapoanza kitu si rahisi. Kwa kweli hadi kwa hatua tuliyoifanya mwaka jana tulivyoanza, tumeona kwamba ilikuwa ni mafanikio makubwa. Okay. Kwa hatua ya mwanzo kufanya vile na hadi tunavyoendelea sasa hivi, hii pia ni hatua inaendelea, lakini tunaona kwamba matokeo ni makubwa. Okay. Yeah. Lakini tumeona matokeo makubwa na naamini kuna ugumu, kuna challenge mbalimbali. Challenge zipi zilizoigusa sana management ya watoto Vibe na kusema kwa hili tulichallengiwa na tutajipanga sana mwaka unaofuata? Yeah, changamoto moja wapo kwanza ni pale unapofanya kitu kipya, kuna kuwepo na watu wengine wanakuwa bado hawajaamini kwamba kitu kitatokea. Kwa mfano kwa upande wa wazazi haikuwa rahisi. Yaani walianza kuona kwamba labda na kwa hiyo tulitumia nguvu sana kushawishi wazazi. Hata wazazi ili kuachia watoto wao waweze kushiriki. Na hii haikuwa rahisi. Okay. Lakini tulifanya na wazazi kwa kweli. Hadi sasa hivi wazazi wana amani na wanaona kweli kwamba ni kitu kizuri. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ni wazi ni upande wa kifedha. Kwa sababu kila kitu katika kila hatua usani watoto Vibes ukianzia kwenye usaili, ukienda kwenye finali, unapozungumzia watoto kupata mafunzo, unapozungumzia kurekodi na kadhalika, hata matangazo pia ya program yenyewe, vyote vinahitaji fedha, pesa. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni moja wapo changamoto ambayo tuliweza kukumbana nayo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea na hatuachi pia kwa kweli kutoa wito kwa jamii na wadau wengine mbalimbali kuweza kutunga mkono ili tuweze kuendelea
zaidi. Okay, neno lako la mwisho sasa kwambia na kuangalia, tunaangaliwa na wadhamini, tunaangaliwa na wazazi, tunaangaliwa na watoto ambao wanatamani kuwa kama watoto wengine watatu. Nini unawaambia jamii ambayo ya tunapenda kuambia, kwanza wazazi waweze kujisikia kuwa tayari kuwaruhusu watoto wao kushiriki, kwa sababu ni muhimu sana kwa watoto wenyewe, lakini pia na wazazi na jamii kwa ujumla. Lakini pia tunapenda kuambia kwamba tunaendelea, hususan kwa upande wa wazazi na wenyewe pia wajiandae, nafasi yao pia ipo. Tunajua kwamba kipaji hakiwezi kukua nje ya mzazi, kwa hiyo mzazi ni sehemu kubwa sana ya kipaji cha mtoto kukua. Kwa hiyo na wao pia wana program zao maalum. Wazazi tunaendelea kuandaa elimu kwa ajili ya wazazi, lakini pia tuombe tuambie pia umma kwamba tunaendelea na kuanzia mwezi wa sita mwishoni au mwezi wa saba tuna launch season 2 ambayo ni usaili mpya wa niseme ni awamu nyingine ya usaili ya, kwa hiyo wawe tayari na tuweze kushirikiana ili tuweze kufanikisha pia shughuli hiyo. Okay, mimi nikushukuru sana kwa mda.